Tuangazie mengine ambapo gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria sasa anasema kuwa hafla nyingine ya matambiko itafanyika ili kubatilisha uteuzi wa Speaker Justin Muturi kama msemaji wa jamii za Mlima Kenya, huku akisisitiza kwamba kusimikwa kwa Muturi hakukuwahusisha viongozi wote. Waziri wa Kilimo Peter Munya kwa upande wake amesema kuwa jamii ya Mlimani ina uhuru wa kuzungumzia masuala muhimu ya kitaifa bila kutumia kinywa cha mtu mmoja. Viongozi wetu wa wazee wamenipigia simu mimi na wale viongozi wengine wa kisiasa na Wakikuyu wenzetu na vijana na wasichana na akina mama ambao waliambiwa wao hawezi karibia huko, tuwe na siku moja ya kutakaza Mkurwe wa Nyagathanga. Wanasema anataka kutawazwa kuwa msugumsaji. Sasa wanaume wengine na akina mama hawa wote watakimia huyu akizungumza. Ama lengo ni nini? Unajua, najaribu kuelewa. Unaweza kunieleza? Nani ame create? Iko kwa katiba? Ama iko wapi? Ofisi yake iko wapi?